Wamwela shikamoni. Sema mwasha mama shanjomba. Yamutila jepa likindu na imongande. Asha mama shanjomba Yamutila jepa likindu na imonga. Sija sikia sikwini. Tuime wate sikwini. Mambo vipi? Mimi naitwa Alpha kutokea Faida TV na leo tuko kwenye kipindi chako pendwa cha Soundcheck, tukiwa maeneo fulani hivi ya kinyama sana kutokea hapa na Chingwea, ambayo unaweza ukapoa ukatulia nini ukafanya mambo yako kibao kama ambavyo sisi leo tuko hapa tumeamua kupoa na kuendesha pindi letu la kijanja kabisa. Cha ukifanya subscribe, lakini pia share kule, lakini pia usisahau kulike na kutuandikia maoni yako. Bana, leo tuko na msanii mmoja ambaye ni na Chingwea Giant of course. Huyu anaitwa Doxy Classic Material, ambaye tutakwenda kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na music yake tokea alipoanza mpaka sasa hivi ambapo amefikia. Yes, kama ambavyo nimekuambia leo hii tuko hapa ni Juice Point, ambapo nimekuambia tunapiga story na Dogs. Bwana, mimi story langu la uzushi kabla tujaanza interview yetu, au sio? Hivi kati ya rubani na pilot yupi dereva wa ndege? Rubani na pilot. Rubani ni Kiswahili, pilot ni Kiingereza. Kwa dereva wa ndege ni wao wote wawili, ni mtu mmoja, ni kitu kimoja tu. Yaani pilot na rubani ni kitu kimoja. Una uhakika? Na 800%. Yes, bana, tuanzie kwenye mavazi yako. Huwa nani anakupangilia mavazi wewe? Mavazi siku zote najipangiaga tu mwenyewe. Kuna jua kali sana lakini umekuja na pullover. Au jua kali kweli lipo, lakini sehemu ambapo tuko hapa pamepoa fulani. Pamepoa na unaona mazingira yako unyama hivi. Yaani pana ubaridi fulani hivi upo, kwa maana pana hali ya hewa ambayo inaruhusu kuvaa pullover maeneo haya. Bwana, majina yako kabisa ambayo tukienda kupekua kadi yako ya clinic tutayakuta. Bwana, majina yangu naitwa Dionis Ali Raskombe. Hayo majina yangu halisi. Na kuhusiana na Doxy? Doxy ni nickname. Yaani ni AKA ya Dionis Ali Raskombe. Jina ambalo linanipa umaarufu la kutafutia ugali, ndo Doxy Kamanda. Ya Doxy ndo hivyo. Muziki wako ulianzia kwenye moduli gani? R&B, hip hop au singeli huko? Muziki ambao mimi naufanya nimeanza kwenye R&B. Nafanya chorus za watu, baadaye nikaja kwenye hip hop. Nikaendelea, nikaanza kutengeneza mpaka gospel, lakini gospel sikuwahi kuzima mimi mwenyewe. Kuna mwanangu mmoja nilikuwa nachora anazifanya. Baadaye game ilivyokuwa linageuka ndo ikapelekea mpaka mimi nimekuja mpaka kwenye upande wa singeli. Nimeshafanya mpaka dancehall, na ndo muziki ambao nilitokea na upenda sana huo dance, lakini kutokana na adhira sasa hivi nataka vibe, na vibe ilipo kwenye singeli. Na sasa kuna muziki mwingine umejipenyeza unaitwa mapiano, ndo maana tuko kwa maana ukuta kuna piano nafanya na kuna singeli kama hivyo nafanya hivyo. Nafikiri katika safari yako ya music inawezekana kuna changamoto kubwa ambayo umeshai kuipitia na pengine hautokaa ukaisahau. Unaweza ukashare na mtazamaji, lakini pia na mimi ambaye uko naye hapa. Naweza nikashare kwa sababu unavotaja mimi changamoto zangu inaweza ka inspire wengine ambao wanakuja wanataka kufikia angalau hata hapa padogo ambako mimi nipo. Kuna mazingira wakati unafanya harakati zako unaweza kupitia mazingira magumu kabisa kwamba hapa niache kabisa kufanya kitu, yani mpaka yani mawazo yako au ndoto zako zikabomoka kupitia hayo mazingira. Kama vile mimi nishakurushiwa makopo nikawa jukwaa hivi bana, atoke ajui kitu afu na mwanangu akawa anajua, yani watu wamempokea mimi sijapokelewa, umeona. Kwa hiyo katika kujua ile nikaona sio okay, sikukata tamaa. Ikawa ni mtu unanyang'anywa mic, unajua. Sikukata tamaa, lakini leo kweli nilichokisimamia kile leo sio mbaya. Wale ambao walikuwa wamenikatana ndio wale wamekuwa shabiki zangu namba 1. Wananisupport, wananikumbusha bwana, nakumbuka kipindi fulani ilikuwa hivi, nakumbuka kwa hivyo yani. Nakumbuka kuna kipindi fulani ilikuwa ukitaka kumpata Doxy ni lazima uende Malambo, ndipo ambapo unaweza kumpata. Pengine muziki ndio umekusogeza hapa au kuna mishe nyingine ambazo unazipiga hapa mjini? Hakikubwa muziki ndio umenisogeza hapa. Lakini muziki wangu nilikuwa nimeanzia kweli Malambo, kwa sababu Malambo kwa pia ndo nyumbani nilipozaliwa, chimbuko langu ni pale. Mama yangu mzazi ametokea pale, marehemu baba ametokea Ruponda, kwa hiyo kule mimi ni nyumbani. Ila kilichonisogeza hapa mjini kuna
kuna vile vitu ambavyo nataka kuvifanya ghafla, hususan kwenye masuala ya music, kama watu mtaka kufanya collaboration. Okay bwana, hebu tuambie namna gani ambavyo ilikuwa ngumu kupata nafasi ya kuperform kwenye stage ya Wasafi Festival pale Ruangwa? Kwanza nafasi imepatikana kwa ugumu sana. Ninakumbuka siku ilikuwa Ijumaa, yani kwanza tu Wasafi Festival pili inaanza, nishaanza kupiganisha. Nikapiganisha nikafeli. Lakini ilipofika siku ya Ijumaa usiku kama saa 8 hivi, nikapokea simu kutoka kwa mchezaji mmoja hivi wa Namungo anaitwa Kevin Sabato. Yule mwamba akasema, ndugu yangu, nimetafuta namba yako ya simu hapa, kuna mchakato nataka nikushirikishe, unaweza kutoka na Chingoko kaja huku Ruangwa? Ningamana naweza nikapiganisha. Leo siku nikapiganisha na wanetu, tukatua pale. Tulifika pale, mwanangu mchongo ni kwamba Belnasi, yeye ni mshikaji wake Belnasi. Akamwambia bana, amenipigia mimi simu Belnasi, anataka mtu ambaye ana vibe kidogo wa upande huku, anataka apande naye. Kwa hiyo sisi tumeangalia tukaona ni wewe, unaonaje? Kwanza mimi nilishukuru kwa sababu ni kitu ambacho nimekipiganisha muda mrefu, afu mwisho wa siku nimekuja nimekata tamaa, afu muda nakata tamaa, nikasema kesho ningeenda kwenye show nitaenda tu kuangalia. Basi nimefika kweli nikapata hiyo chance, akasema basi Belnasi bado hajafika, yuko barabarani anakuja huku. Na kweli nikaongea naye kupitia kwenye simu hivi, nikaongea naye akanielekeza basi mdogo wangu, kwa hivi sasa kuna mtu mwingine amekupigia simu, nikamwambia ndio. Kwa hiyo baki upande wetu tu, umeona, kesho tutafanya jambo fresh. Lakini si unajua, nikamwambia kweli mdogo kwa unaona kama na fresh poa. Tukasikilizia siku ya pesa hapa, gesi zimejaa, kuna sehemu ya kulala, tukalala wimba na wenetu la macho. Yes. Na wenetu akafika asubuhi, na mimi ndo nikaanza kumpigia simu mshikaji, kumbe alikuwa mazoezini. Kwa hiyo uwanjani kwao aliporudi akanistua, wewe mwanangu, vipi fresh, nitakupigia mama, tumsikilize kwa sababu atakuwa mpumzika. Kama saa 7 hivi ndo akampigia simu tena, tukakutana na meneja wake, ndo tukapanda kule hoteli ya Pride. Tumefika tukakutana naye kweli, tukakutana kule kwenye ile gate, tukamkuta Wozu yuko pale na Belnasi yuko pale. Kweli akanikagua kama ni ngoma gani ambayo tukiifanya, yani tukiipiga pale inahamisha watu. Nikamwambia ngoma ile inaitwa Shanti, kweli ikipigwa tu fresh. Basi akamkabidhi DJ wake pale ile ngoma, alimkabidhi akamwambia bana, mimi nitaperform ngoma zangu kama 5, nikimaliza ya mwisho ndo hivyo. Akasema ni fresh kidogo lugha ya huku. Nikamwambia kwa sababu lugha yangu nataka kwenda na huyu akizungumza kama sipoipatia, lakini kuna watu watahamasika. Mpaka Ndenga amezungumza Kimwela. Kwa hiyo ikawa kama hivyo. Kwa hiyo akanionyesha kwamba ni mtu mmoja ambaye yuko kiroho safi sana na anapenda kusaidia watu, kwa mimi nilivyoona kwa haraka. Umeona, kwa sababu sio kitu kidogo, mtu anakuja na kuamini from nowhere, haja kuona kwa kote hajafanya chochote, anaamini kama unaweza ndio hivyo. Umepanda kwenye majukwaa mengi sana, lakini awamu hii tunaongelea jukwaa la Wasafi Festival. Ni utofauti gani ambao umeuona, pengine ni ugumu gani kubwa kama ile? Kwanza pale Wasafi Festival kulikuwa na ugumu mkubwa. Yaani ugumu mkubwa ni bora majukwaa mengine kwamba tunajuana, akitoka mtu fulani ataingia mtu fulani. Pale nilikuwa ni watu ambao wana level kama mimi, lakini pale kuna wasanii wote walikuwa na perform pale ni wakubwa. Lakini pia kufanya show moja wewe na Belnasi, nimeongeza sehemu kubwa. Pia imewakumbusha watu kwamba kusini watu wapo. Unajua bwana, nafikiri tuna mambo mengi sana kuzidi kuzungumza, na wakati mwingine pia nafikiri tutakuwa tukizungumza pengine tukiwa kwenye level nyingine kutokea hapa. Bwana, mimi nataka uambie neno moja mashabiki ambao sasa hivi wanakutizama kupitia Faida TV kwenye show kubwa hii hapa ya Soundcheck. Pengine wana mengi ya kukuambia pia wewe, ambao watatuandikia pale, ambao watapata nafasi ya kutuandikia chochote. Yaani cha kwanza nachopenda kuambia mashabiki, cha kwanza ni na mimi ni tu Mwenyezi Mungu ndo anasababisha mimi kuwapa, lakini pia bila wao mashabiki mimi nisingefika pale, kwa sababu ukiangalia kilichonibeba pale ni zile shangwe za wale mashabiki walivyoshangilia, wakajua kumbe ni mtu wao. Kwa hiyo wale ndo namba 1, mimi ndo nafuata, kwa labda tuseme mimi ndo namba 2. Sasa wale namba 1, mimi ndio namba 2. Kwa hiyo wasiache ile mioyo ya kuendelea kunisupport na kuendelea kunifanyia dua. Najua wengi wanaumia kwa nini bado sijafika level ambazo wao wanazitaka, lakini taratibu tutafika kwa tunakokwenda kukusudia. Kwa hiyo nachowaambia, waendelee na mioyo hiyo, waendelee kunifuatilia, waendelee kunisupport na kunitakaza pia wao wasemaji wangu pia kwa watu ambao wanazunguka ni hivyo yani. Yes bana, tulikuwa na Doxy muda wote ambao wewe ulikuwa ukitufuatilia kupitia Faida TV, mpaka ambapo sisi tumefika tamati ya kipindi chako pendo cha Soundcheck, ambapo tutakuwa kila siku tunapiga story na watu maarufu. Kusema charity begins at home, ndio maana tumeanza na mtu kutokea hapa nyumbani.
Nilikwambia tuko location moja ya kijanja sana hapa mjini, ambapo sasa hivi unaweza ukajipatia mahitaji yako ya chakula, lakini pia na vinywaji kama juice, na sehemu yenyewe kama ambavyo unaona kwenye bango ni yani Juice Point. Tulikuwa na mwanangu Doxy kama ambavyo unaweza ukatuona tumemaliza, na hapa bwana nampa task moja Doxy akuambie wewe mtazamaji kwa Kimwera, kwa sababu ndo icon yake ambaye imemtambulisha sana sasa hivi kuhusiana na Faida TV. Ndio bwana neno ashalongo jaji no Faida TV na kunjuganga abandonji boinji na libalanje jija ku YouTube, lakini jijanga ku YouTube lazima ngakisheni subscribe ni like na share vile yani limradi, lakini abalio yapana shingwea mwemu no Faida TV uno muipatikana nkali nembiga wewe kunguluka baya mno show yangu yowe amno kila shindu chapana shingwea shimimane Faida TV tajaga neipe bwana. Jamaa anakuambia hivi, usisahau kusubscribe lakini pia kushare na kulike. Anasema hivi, taarifa zote za Chingwea, lakini pia ukihitaji kujua kuhusiana na yeye, show zake zote utazipata hapa Faida TV. Huyo ndio Doxy Classic Material. Kama na mimi naitwa Alpha, nyuma ya kamera tulikuwa na MP Msafi, lakini pia bila kumsahau director show Fadhili Taji. Tunakutakia siku iliyokuwa njema, endelea kuenjoy. Ciao. We jamani, tushikane mashati, tucheze kigari dereva mbele kwanza nyuma, tunaondoka wana, tunaondoka chote, tushikane mashati, tunaondoka chote, tushikane mashati, tunaondoka chote, tunaondoka. Nauliza kuzaa kwa nani? Kuzaa kwa nani tena? Kuzaa kwa nani? We jamani, naba, tomola kushele naba. Naba, tomola kushele naba. Asema shana tikiri.